Mambo hayo. Hi, leo tutakuwa tunapika msosi wa kituruki, msosi wa biringanya moja pamoja na nyanya moja. Vitu tutakavyohitajia, tuna biringanya yetu moja hapa kubwa ya kutosha. Tumeikata vipande vidogo vidogo. Kama una biringanya zako zile nyembamba pia unaweza kuzikata kwa design hii. Tuna karoti yetu ambayo ni karoti moja na nusu pia zilikuwa nyembamba. Tuna viazi vyetu hapa, viazi vitatu vidogo vidogo tushavikaanga tayari. Tuna kitunguu maji hapa, nusu ya kitunguu maji, na maidanozi hapa tumechukua majani baadhi. Msosi jina lake sijui, lakini msosi mtamu, amazing. Twende moja kwa moja kwenye mapishi. Eka mafuta yako kiasi kwa ajili ya kukaanga biringanya. Mafuta yakishachemka, eka biringanya zako. Alafu pia tutaongeza chumvi kijiko kimoja kidogo kabisa kile cha chai. Baada ya biringanya zetu kuiva kwa kiasi, tutaziipua na kuziweka kwenye sahani yetu. Kisha weka mafuta yako na pia vitunguu vyako pia. Vikaange mpaka viwe vya rangi ya brown. Vikisha kubadilika rangi, tutatia karoti zetu pia, tutazikaanga kwa muda kidogo zisiungue sana. Baada hapo tutatia nyanya zetu pia, tutaziponda ponda ziwe kama kwa chuzi. Kama una blender unaweza kuzisaga pia vizuri kabisa na ukazitia huko. Baada ya hapo tutaongeza chumvi kijiko kimoja pia kidogo kabisa cha chai, na kuitawanya chumvi yetu vizuri kabisa. Tutakorogea ili itawanyike chumvi yetu vizuri, huku tukiendelea kuziponda ponda nyanya zetu. Baada ya hapo tutafunikia, unafunikia kwa dakika 5 au mpaka 3 mpaka 5. Baada ya hapo tutafunua, vikishaiva kama hapo tutafunua, na tukishafunua ngozi yetu, majani yetu kiasi. Na kuchanganya. Baada ya kuichanganya inakuwa hivyo. Kwa hiyo tayari, zimia jiko lako na tutaichukua, tutaiweka juu ya biringanya zetu. Biringanya zetu tushazitawanya hivyo, hiyo tutaweka kwa juu yake hapa. Saizi iko tayari kabisa, mnavyoona biringanya zetu hizo pamoja na nyanya zetu pamoja na karoti vimechanganyikana kabisa na viko tayari kwa ajili ya kuliwa na chochote. Leo tutakula zetu na chipsi, ambazo chipsi nilishakuonesheni jamani. Hizi hapa chipsi nishakuonesheni. Kwa leo tutakula zetu na chipsi pamoja na vitu vyetu hapa kama mchuzi. Vitaliwaje hivi? Unakuwa unachukua kijiko yako au uma wako hapa, unajichotea kama ni kidogo hivi, na kinyanya chako kidogo unakula hivi pamoja na chips. Kwa msosi wetu utakuwa kwa hivyo. Kama ni mgeni umeipenda hii video, iache like. Kama ni mgeni hapo, usahau kusubscribe. Tukutane tena kwenye mapishi mengine. Huu ni msosi wa kituruki, lakini jina lake siujui. Kwa hiyo kuleni jamani.